Mpenzi mtazamaji, kipindi ambapo muungano wa Azimio Moja wa Kenya umeweza kutoka nyumbani kwake Raila Odinga, ambapo waliweza kupatana kwenye mkutano kabla ya kuweza kufululiza kuja jijini Nairobi kwenye maandamano makali. Magari yao mpenzi mtazamaji yameweza kuzuiliwa na maafisa wa polisi ambao waliweza kupewa agizo naye Adamson Bungei kuja kuhakikisha kwamba wanasambaratisha mkutano wa Raila Odinga jijini Nairobi. Mpenzi mtazamaji, kipindi ambapo muungano wa Azimio Moja wa Kenya wameweza kurejesha maandamano yao makali jijini Nairobi, wafuasi wa muungano wa Azimio Moja kutoka maeneo kama vile mpenzi mtazamaji Nairobi CBD, Moi Avenue, Kibra tayari wameanza kujimoyamoya kwa barabara kuweza kuhakikisha kwamba wanaitikia wito wake kinara wa muungano wa Azimio Moja wa Kenya. Magari hayo mpenzi mtazamaji ya Raila Odinga ambayo yameweza kuzuiliwa na maafisa wa polisi. Maafisa wa polisi wameweza kuweka ua ama ukipenda mpenzi mtazamaji road block kuja kuhakikisha kwamba wanamzuia bwana Raila Odinga kuja kuingia kwa maeneo kama vile Nairobi CBD kuja kuongoza wafuasi wa muungano wa Azimio Moja wa Kenya kwenye maandamano, kitu ambacho utawala wa Rais William Samoei Ruto umeweza kusema iwapo Rais William Samoei Ruto na wafuasi wake wataweza kuruhusiwa kuingia barabarani watakuja kuharibu mambo zaidi. Nitazidi kukupasha mengi.